Yente, mambo yente, karibu tena kwenye kipindi. Time ndio hii imesonga songa lakini na raha sana kwa sababu niko naye Nelly. Nelly ni mkurugenzi wa Nairobi United. Niye rafiki kama unasikia jina Nelly ni kama ni mtisho. Si uko ndani ya studio kwa nini tuandike na mate na wino uko hapa. Yeye atapata kujitambulisha na kutuambia yeye ni nani na anafanya nini pale Nairobi United. Karibu sana Nelly, ndio mara yako kwenye studio. Hapa KUTV ndio mara yako ya kwanza tunakutana. Mara ya kwanza. Salimu wa rafiki yangu sana. Ndio enzi zake pale. Tika, Hot Stars, kwa hivyo ni jamaa ambaye tunafahamiana. Hebu jitambulishe kwa mtu ambaye ndio mara ya kwanza anapatana na sura yako kwenye runinga ama kwenye kipindi Micharazo Mtiki. Kwa majina anaitwa Nelson Odaya. Mimi ni mkurugenzi wa pale Nairobi United. Wengine wanasema CEO. Naam. Yes. Ni kweli, kiwa CEO, unajua watu wanachezea Kiswahili, lakini mkurugenzi wanaona CEO, lakini kisema CEO ndiyo sasa. Kuna mtu ambaye anajiuliza, hii Nairobi United labda ndiyo mara kwanza nimeisikia, ama nimeifuatia kwenye mitandao na iona, lakini sipati kujua Nairobi United ni nini ama ilitoka wapi. Maybe kuelezea tu kwa ufupi, Nairobi United ni... Okay, tumeitengeneza vizia. Naam. Wakati tuliingia Div 1. Lakini kuwarudisha tu pale nyuma, sisi ni kikundi cha vijana. Wacha nianzie hapo kwanza. Naam. Siko peke yangu. Kweli. Tuko wengi. Mimi nawakilisha tu baadhi ya management ya Nairobi United. Kweli. Na tukianza kabisa hii safari, tulianza 2018. Kweli. 2018 tulikuwa tumekaa pale Garden City. Tukakuwa tunakula machips nini. Mm-hmm. So tukaanza kuingiliana. Naam. Uko na kitambi, uko na nini? Tukasema hii kitambi dawa ni kiwanjani, tupiga mazoezi. Tukaingia supermarket, tukachukua ball mbili. Naam. Tukakuwa tena hatuna kiwanja. Tukaenda kucheza, kuna mahali hapo seminary, kiwanja ya Catholic. Naam. Hapo tukafukuzwa, tukaambiwa tunapiga kelele kwa sababu ya ile ile majibizano, unajua pia. So tukafukuzwa hapo, tukasema tuende wapi, tukaingia Kasarani. Kuingia pale Kasarani, tukapata already kuna timu zingine pale pia zinacheza. So wakasema sisi, kwa sababu tuja book slot, wacha tujiunge nao, tucheze nao. Naam. Tukapata tena juu sisi tulikuwa wazito vitambi nini. Wakatuambia, kukua sisi tunakaa pale bench sana. Naam. Lakini mpira ni zetu. Tukasema hapana. Tukasema wacha sasa si pia to book this slot hapa Kasarani tuanze kucheza. Kweli. Tukaanza kucheza pale, hiyo ni 2018 August. Nakumbuka sana 20th August. Naam. 2018. So tukaanzia hapo safari yetu, tukapata kujiunga na ligi, lakini ni non-professional league. Kweli. Zile ambazo hazikuwa recognized, lakini ziko, ilikuwa ni 15 teams ya Lang'ata. Team mingi ni zilikuwa za Lang'ata. Yeah. So ikawa sisi tunacheza home matches Kasarani, tunaenda Lang'ata. Tukapata sisi tuko serious sana kushinda hizo timu zingine. Tukasema hapana, hatuwezi hizi, tuna waste resources. Yani ikakuwa beyond kupunguza kitambi. Sasa inakuwa tulikuwa tushindwe. Yeah. Ndio tuko wazito, tukachukua vijana kidogo. Tukakuwa tushindwe kwa ile ligi. Tukasema badala ya kuwaste pesa hapa tunatumia pesa mingi, wacha tuingie ligi ambayo iko professional kweli. Kwa sababu hiyo ni juu tulikuwa number 1. Naam. Tulikuwa number 1, number 2 tulikuwa tumemwacha na around 8 points. So saa zingine timu zikaanza kutuogopa. Kweli. So tukapata chance ya kuregister regional. So tukaingia regional. Regional tukacheza poa sana. Tukatafuta mavijana, tukakuja mpaka KU. Naam. KU tulichukua vijana wanne. So wakacheza ball, hiyo sasa ni 2019, tuli waste time kwa hiyo ligi ya Lang'ata, hiyo non-professional league. Sasa tuko 2020. So tukakuja 2020, tukacheza regional, ikakuja ikaingia mpaka 2021, tukakuwa Nairobi champions. Tukakuwa Nairobi champions kwa ligi ya regional, Nairobi West kwa number 1 huko, tukaenda playoff, tukacheza finals nightly,
tukakuwa number one. Lakini sasa sisi wazee tulikuwa tushaondokea. Vijana sasa ni vijana wache uwanja. Vijana sasa ndo wanapiga ball. Mm-hmm. Tunawa support, kuna wale bado walikuwa shule, tukawa tunasaidiana pocket money. Naona ni safari kwa sababu kuna watu wengi kweli hatawajui bana, mlianza hivyo. Kwa unajua kuna watu wanafikiria mlikuja tu alafu hapana, tumetoka mpiga exchange mkasema finally. The idea sasa ya kwa sababu ndio mko division 1. The idea kukua kwa division 1. Mli ama ni ile tu mna feel you need to make strides. Sasa Nairobi United si jina tu ya club. Naam. Nairobi United ni community based organization. Tuko based Westlands. Naam. Ofisi yetu iko Westlands. So pale Westlands division ya Highridge. So pale Highridge tumeorganize vijana. Kuna vijana wa Kaosh. Kuna vijana pale wale vijana wa stage. Kuna vijana tunasaidia pale Highridge. So Nairobi United ni CBO. Si jina tu. Yani si soka tu. Si soka. Mnafanya beyond soka. Tunasaidia vijana wengi. Naam. Lakini tuko pale base pale Westlands. Na pia tuna support watu wengi. Kwa sababu kama CBO, tuko na uwezo ya kutafuta hela huko nje. Okay. So badala tukua binafsi tutumie pesa peke yetu, tumeona tutafute klabu zingine. So Nairobi CBO pia si Nairobi United peke. Tuko na kwa sasa applications zinaendelea na tumefikisha klabu 12. Both ladies na men. So hizi ni timu zenye, kwa sababu Nairobi United it's a community thing. So tunaangalia juu sisi tuko Westlands pale Highridge. Kwa mfano tuko na Kangemi Ladies. Kangemi Ladies tunaweza kupitia Kangemi Ladies tuna support mtaa pale Kangemi. Tunawapatia kits, tunawapatia mipira. Sasa kwa sababu kuna shida sana kwa mpira ya Kenya kweli. Tutapata timu zinashindwa kuona fixtures. Wengi wao. Tabu iko kwa. Yeah. So kama Nairobi United sisi tuko na basi. Okay. Kama hatuna game tunaweza patia timu zingine basi. Na kusaidiana tu hapo hivyo yani. Haya, acha nikuulize hili swali na si la kizushi. Yeah. Kwenye Nairobi United 360 wanaingilia wapi na balaji? Siku taja hapo. Yeah. Wakati tulikuwa tunacheza Langata, yeah, tulikuwa tunajulikana kama 360. Na mimi hao 360 nikaa nawajua. Kwa sababu umetaja basi nikaona nimeona basi nimeandikwa 360. Yeah. Tukianza tulikuwa tunaitwa 360. Aha. So tukapiga Langata 360, tukapiga regional kama 360, hata ukienda kwa KF pale champions ni 360. Si Nairobi United. Hapo ndio unajua kuna watu wataanza kusema hapana pinches wewe. Hapana. Sisi kwa mtaani sana tunajulikana kama 360. Naam. Lakini sasa kwa sababu pia lazima tufanye hii kitu venye inafaa kweli. Tukaona ndio tuweze kuwa na ile jina kwa sababu our main objective tunataka tupeleke vijana Europe na tunataka tucheze CAF Champions League kweli. So ndio tuweze kucheza hiyo CAF lazima tukue na ile jina. Ni kweli. Alafu pia 360 sana sana ni kama sponsor wetu. Ni kweli. Ni kama sponsor. So ile kutofautisha na kutakuwa kuna Nairobi United na kuna sasa sponsor 360 Media. Actually ni 360 Media. Ni kweli. Yeah, yeah, yeah. Hey. Hapo so hapo ndio kuna tofauti. Kama hapo hata mimi si mgeni kwa 360 Media. Tumepatana hivi. Yeah. Sasa ndio balaji wakati mambo yaliwalemea nyinyi mkasema ina fast. Haya, alafu sasa kuleta balaji hapo wakati tulikuwa Div 2. Naam. Wakati tulitoka regional tukaingia Div 360 ni kweli mko Div 2. So naam. Div 2 tulikuwa 360. Naam. Na pia tulikuwa tunaipiga tukawa pia pale hatuoni ile competition sana. Kwa sababu ilikuwa ni obvious tuta qualify Div 1. So wakati chance ilitokea Div 1, kuna chairman wa balaji anaitwa Mr. Oda. Naam. Akakuja akatuambia wako na shida, walikuwa wamepoteza mechi 6. Nakumbuka walikuwa nafagia huko chini mechi 6 kuanzia Div 1 ianze, walikuwa hawajashinda mechi yoyote, na ikawa hata wakiendelea kwa sababu mdhamini wao ambao ni balaji EPZ. Naam. Kama sponsor alikuwa sha withdraw. Ilikuwa ni ngumu kama tu hawa Nairobi Stima ilikuwa pia ni ngumu kwa
So akawa kwa autopilot. Akatuita simu mkutano moja. Mara kadhaa ni kweli. Akakuja akatubembeleza kabisa. Nakumbuka walikuwa wanaenda Mombasa. Hawana walikuwa wanataka kupeana hiyo fixture. Tukawaambia wacha tuwapatie basi muende kwanza, mkishamaliza mtakuja tuongee. Na kweli tukakuja tukaongea na tukaelewana. So ikawa ni tuta keep slot yetu ya div 2 na tutaendelea na slot ya div 1 kama balaji. Ah. So tukaanza kwanza tukabadilisha technical bench yote. So, wakawa wanapiga draw, tukaona hatuwezi maintain div 2 na div 1. So ikakuwa ni tuende tuongee na ofisi waone kama tunaweza integrate hizi timu mbili ikuwe moja. Naam. Na ofisi wakakubali, tukachukua players kutoka sasa 360 ambayo ilikuwa div 2, tukapeleka pale Balaji. So ikawa tena tukaona hii jina Balaji haileti mvuto pale. Yeah, yeah. So ikawa tena tuanze process ya name change, na name change ikaenda through, then sasa Nairobi mambo yako sawa. Yeah. Neli, pole sana kwa sababu muda umekimbia na kweli unajua hii mambo mnapanga lakini kishindikana. Kuna dakika mbili. Hizi dakika mbili ni staki hata nikuulize swali. Nataka nikupe nafasi ya wewe kuzungumza kwa mtu ambaye ni mgeni kwa Nairobi United, na kwa nini anahitaji kuwa kama ni partner, kwa nini anahitaji kupartner na wewe Nairobi United FC. Kwa nini kama ni shabiki anahitaji kushabikia Nairobi United, na ni kwa nini ndio timu unahisi iko na uwezo wa kufanya, ama kuna hiyo plan ambayo mko nayo itafanikishwa kivipi? Dakika zako mbili. Sawa, asante sana Pinches. Na kwa wale ambao wanatutazama, ningependa tu kuambia hivi, sisi ni Nairobi United na hatubahatishi, na pia tuko na mpango wetu ni miaka mitatu. Tunataka tucheze KPL na si kuparticipate. Sisi tunataka kushinda hiyo kikombe, na lengo letu ni kucheza CAF Champions League ya CAF ya bara la Afrika nzima. Naam. Alafu pia mpango mwingine ambao tuko nayo, na kwa maombi ya Mwenyezi Mungu itafanikiwa, ni tunataka kusaidia vijana sana. Tuko na partnerships France na US. Confirmation tu kidogo tu, makaratasi ndio bado, lakini makubaliano ishafanyika. Na already tunajua pande yetu ni nini tunataka kufanya. So ningeomba sana vijana wadogo ambao wako na talent, kujeni Nairobi United. Mnaweza nitafuta mimi, mnaweza pitia Pinches, mnaweza pitia through coach wetu Simon Mbugua. Ambayo pia alifaa kuwa hapa, lakini kidogo msiba, pole coach. So vijana ambao mko na talent, tafuteni Nairobi United, kwa sababu sisi tuko na mpango na sisi tunataka kusaidia vijana. Naam. Hatari sana. Neli, wacha tukatie kwa hapo. Najua sasa ni mwanzo tu. Unajua sasa tuna hata tulikanaambia kuhusiana na nyoka, haizi ingia pangoni kama amejiviringa. Lazima ajitandaze. Sasa sini nafasi ya mimi jitandaze nikuje hapo Nairobi United tupate kujua story ni vipi, na vijana ambao wako na talanta watasaidika kivipi. Asante bwana kwa dakika zako hizo. Na kama umepata kusikia hiyo kutoka kwa Neli CEO, tutajaribu tumtafute pia tuandae mazungumzo marefu kuhusiana na history yote ya Nairobi United, kwa sababu ni vizuri sana kuona vilabu ambavyo vinafanya vitu tofauti. Hii soka bana, story ya kila siku, pesa hakuna, mchezaji sijui nini. Inahitaji bana mtu akuje abadilishe mambo ya kazi vizuri, na natumai itafanikisha hiyo Nairobi United. Basi pia una nafasi pia kuwafuata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook Nairobi United FC. Logo yao maridadi hapo ya blue, wako na 3.3k followers. Pongeze bana. Alafu unajua hapo pia unaweza rusha swali kwenye Twitter pia, niliwaona Nairobi United FC. Nairobi United. Zungumza nao. Na usichoke pia mimi kwenye Twitter @RealPinches. Kama unamjua mtu ana talanta ama unajua anaweza changia kivipi design yote, zungumza na mimi alafu kufanikisha hiyo. Time yangu ndio imeisha, na nataka nisepe niende zangu, tupange mambo wiki ijayo pia tujaribu kufanikisha zaidi. Yaani unajua kwenye maisha huwa tunasema tunatafuta pesa. Nani alipoteza hizo pesa kwanza? Tunatafuta pesa. Okay, nani alipoteza?
Mwenye pesa hana imani na mwenye imani hana pesa. Kwa heri tupatane Jumatatu.